Leo nasema asante sana. Mlinisaidia kutumika kwa hii kanisa, hata mkanitayarisha kutumikia Mungu. Na jamaa yangu umefurahia kuwa pamoja na nyinyi. Na tukaweza kumtumikia kwa Mungu na nguvu zote. Kuwa mumetuweka mikono kwa chungaji, hiyo ni ishara ya kuona kama, ya kuonyesha kama mulitupenda sana. Hatuta sahau vitu vya maana vyenye vimekuwa hapa. Vilikuwa vya maana sana. Sawa na kukutana kwa mataifa kwa kila mwaka. Hapa tulionyesha kwenye tunatokea kwa nchi tofauti tofauti. Na hiyo inamaanisha kuona kama inamaanisha sawa jinsi sisi tuko moja kwa kiroho. Na sisi tuko kwa vita na inahitaji sisi tu kuwe waaminifu wa kumaliza hii vita hii. Na kwa mwisho tutapata taji ya uzima wa milele. Na huyo taji ya uzima wa milele itakuwa ya kutoka kwa Yesu Kristo kwa uaminifu wetu mpaka wakati wa mwisho. Na kwa hiyo wakati tutakuwa na Yesu Kristo, tutaomba sisi wote tunamsifu Mungu. Na tutaishi pamoja, tutakula pamoja. Na hiyo wakati hatutachukua mabendera nchi zetu, tutakuwa na taji ya uzima wa milele. Hapa sasa tunatumika sana kwa kusudi tuweze kuishi hapa, lakini tujue kila wakati kitu cha kwanza kupita kitu chochote ni kupata uzima wa milele na kupata hiyo taji ya uzima wa milele. Na hiyo taji wa milele tunaipata kwa tukipiga vita, na mwenye atavumilia mpaka wa mwisho atapata uzima wa milele. Yakobo anasema abarikiwe mwenye na atavumilia mateso mpaka uzima wa milele, atapata hiyo taji ya uzima wa milele. Na Paulo anasema kwa taji hiyo wa uzima wa milele, na hiyo taji ya uzima wa milele itakuwa milele na milele. Paulo anaona hiyo wakati tutachukua hiyo taji ya uzima wa milele. Na hiyo taji ya milele imewekwa tayari kwake. Na hiyo uzima wa milele, taji ya uzima wa milele ni kutoka kwa Yesu Kristo, yeye mwamuzi wa kweli. Na haiko kwa Paulo tu, ni kwa watu wote wanaofurahia kurudi kwa Yesu Kristo. Paulo anasema hiyo taji ya milele iliwekwa kwake, imeweka mahali, na tena haiko kwake peke yake, ni kwa wengine wote. Na wakati tuko hapa tuko kwa njia ya kupata hiyo taji ya milele, na iko tayari. Paulo anasema Mungu ameweka, na tena sisi kwa matendo yetu tunapashwa wana uhaki kama hiyo taji ya milele tutaipata. Na Paulo anaendelea akisema hivi, mimi nimepiga vita, na vita ni vita ya kuamini, na kwa hivyo nangojea hiyo taji wa uzima wa milele. Biblia ya King James inasema ni kwa watu wenye wanapenda kurudi kwa Yesu Kristo. Na wakati Paulo atapata taji hiyo ya milele, tutaipata wakati wa Yesu Kristo atakaporudi. Na kwa wenye wote wenye wanangojea kurudi kwa Yesu Kristo. Hiyo Paulo ameisema, alikuwa tayari kwenda mbele ya
Rumi. Na alikuwa anasema kwa shida zenye takazo pata. Na nyuma ya hiyo mateso, akivumilia atapata huo uzima, ile taji ya uzima wa milele. Na kwa wenye wote wenye wataamini Mungu, kwa wenye watavumilia mpaka milele, watapata hiyo uzima wa milele, taji ya milele. Na yeye anasema, alikuwa anapiga vita tofauti. Ya kwanza ni vita ya kugombana peke kwa mwili wake. Na alikuwa anaendelea akisema, atapiga vita ya mtu mwenye anayeona kila siku. Na huyo mtu ni yeye, ni mwili wake. Na hiyo vita ilikuwa tofauti ya vita ya kiroho. Na hiyo vita atakuwa na gombana peke yake kwa kila siku. Na vita ya kimwili ni vita yenye inayo kuwa kwa mwili wetu, mawazo mabaya, vitendo vibaya. Paulo akasema yeye hana nguvu. Adui yake hakuwa mtu mwingine, ni yeye peke yake. Na kwa hivyo alikuwa na gombana na peke yake, na hakukata tamaa, kwani alikuwa anajua hata kifanya dhambi kuna mwenye hamhukumu, niye Yesu Kristo. Na mtu yoyote mwenye yuko kwa Yesu Kristo hakulaumuliwa. Na hiyo vita haimalizie hapo. Na wakati Yesu Kristo hakulaumu, inafaa uende utifanye matendo ya kiroho. Na matendo ya dhambi ni matendo ya kuabudu sanamu, na mapande ya kuchukiana, ni mapendo ya usharati, ni mawazo mabaya, ni kuchanganyikiwa, ni chuki. Kwa hivyo nawaonya, kwa wenye wanatenda matendo hayo hawataingia mbinguni na hawatapata hiyo taji ya uzima wa milele. Na kwa njia nyingine, mahali pengine, vita nzuri ni kutembea kwa amani, kwa upendo, kwa kufanya matendo mazuri, kwa uaminifu na uzuri, wote hivyo. Na vita ya pili, Paulo aligombana na mafundisho mabaya, mafundisho yenye tunaona kwa Biblia inavyosema, kama yeye alikuwa anagombana na mafundisho ya manabii wa uongo. Na Timotheo 2 kitabu 2:4-7 inasema alikuwa anagombana na hao watu wenye wanao fundisha maneno ya kusema kama Yesu Kristo haiko Mungu, na wanaofanya tofauti na neno la Mungu. Kwa hivyo hao wa manabii wa uongo alikuwa anawagombana nao. Na hivyo tunaviona kwa Timotheo ya 2:4-7. Paulo sasa natuonya kama Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi, na kwa wakati wa mwisho watu wengi watamkana Mungu na wanakana Yesu Kristo na wapoteza imani yao. Tuko kwa wakati wa mwisho, tutasikia wa nabii wengi sana. Na vyote vyote vyenye utakaposikia, uwe una chunguza vizuri sana kwa Biblia, kama inaendana na Biblia na neno la Mungu. Na tena kama hiyo mafundisho ni ya Yesu Kristo. Kwa kweli tuhakikishe kama ukweli
ukweli wenye tunahubiri uwe wa kweli, na tena mahubiri yote yenye tunasikia tuyachunguze vizuri. Na sisi wachungaji na wewe unayemwamini Mungu, inafaa ugombanie ukweli na usimame ukweli na utende mambo ya kweli na useme ukweli. Na kila kitu chochote kiweze kuwa kinaendana na Biblia. Na tujue kama kuna wengi wengine sana wamedanganywa na wenye wametoka kwa imani. Na hao ni watu wenye wanaofuata, wanaofundisha mawazo ya watu na wanafundisha maneno yenye haina neno la Mungu. Na kwa hivyo tufanye angalisho, tusidanganywe. Na tunatuonya kama tusifuate mafundisho ya kusema tafute mali hapa za dunia na tusahau uzima wa milele. Na vita ya tatu ni vita ya kupiga vita shetani na nguvu zote za kutoka kwa roho mbaya. Kwa mfano, tunaona Job akipita akipigwa vita na hiyo nguvu ya mbaya, aliteshwa akateswa akagonjwa akapoteza watoto wake akapoteza kila kitu chochote. Na kwa hivyo shetani amemweka kwa hatari, lakini tukumbuke kama Job ameshinda. Na tujue kama wakati wa shida, Yesu Kristo Roho Mtakatifu anagombana pamoja nasi. Hapa duniani tunaona matendo ya shetani na wabaya. Na hapa kwa sasa tunaona magonjwa hii inatuzidi sana. Mimi nahakikisha kama ni kitendo cha shetani. Sababu gani? Ni kwani shetani kwa hii wakati anaacha tusikutane tumuombe Mungu. Na shida hii inatuletea shida kabisa. Magonjwa hii inaleta shida. Na kama inatoka kwa Mungu, inawezekana Mungu anahitaji atutie kwa shida. Na kwa hivyo shida, tuweze kujua kama shida inatuleta pembeni ya msalaba. Shida inaleta kwa wakati wengi kwa kujua, kwa kuwaza na kujua kuona kama hakuna msaada mwingine isipokuwa kwa Mungu. Tujue kuna shida zenye zinafika. Wakati zinafika, Mungu anaziruhusu zitufike. Na kwa hivyo kama shida zinatufikia, sababu gani Mungu anaziruhusu hivyo? Ni kwani Mungu akitusaidia kwa hiyo wakati wa shida anapata utukufu na tunamsifu Mungu. Na kwa hivyo jinsi tumekuwa kwa shida, wakati tunashinda shida hizo kwa nguvu ya Mungu na Yesu Kristo, tunakuwa watu wa nguvu kwa imani, na Mungu anapata sifu sana. Mungu anahitaji tuonyeshe duniani kama sisi tuko waaminifu hata na wakati wa shida. Mungu anatuona na Mungu anatusaidia wakati tunapokuwa na shida na tunapokuwa mhitaji wakati sana. Kwa hivyo ninawaambia tuende kwa Biblia, kwa Luka, tujue kama shetani ameshindwa. Shetani atatoka, hatapotea tena. Na Yohana 14 mstari wa 13, wandugu, mimi nawaambia kama shetani hana nguvu kunipita mimi Yesu Kristo. Na Yohana 16 kwa mstari wa 11, shetani ameshindwa. Kwa hivyo kwa vita vyenye tunavyopiga hapa duniani ya
imani tujue kama tutashinda. Na Yesu Kristo ni nguvu. Ni kweli shetani ni nguvu, lakini tujue kama Yesu Kristo ana nguvu kupita shetani. Na tujue kama shetani alishindwa. Shetani ana nguvu, lakini nguvu zake hazipite Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko shetani. Kwa hivyo tujue kama shida zako, kwa shida zako ujue wewe uko pamoja na mwenye ana nguvu kupita shetani. Yesu Kristo. Wakati tuna Yesu Kristo tuna Mungu. Wakati tunasema jina lake, shetani anatetemeka na anakimbia. Na kwa hivyo tujue tunapashwa kuwa na msimamo. Na hiyo msimamo ni gani? Neno la Mungu linasema, kwa hivyo tuweze kuwa na silaha za Mungu. Kwa wakati wa baya tuweze kusimama imara. Kwa hivyo tukue na mkandara uweze kutuzunguka. Na tena tukue na kitu cha kutulinda na miguu yetu iwe inasimama kwa neno la Mungu. Na kwa hivyo tuweze kukamata, tukue na chenye kinatukingia, na tuweze kuomba kimara, na tukue na kofia na neno la Mungu yenye tatusaidia. Na tena kaendelea akasema, na tuombe kwa wakati wowote, na maombi yetu muombe, tuombe wote na watu wote. Sasa tukiona hizo silaha za kiroho, tunaona kama tuko na kila kitu chochote, na tujue ya hiyo ni kuomba na kuombea wengine. Haiko kuomba tu. Tuombe na tukikuwa na hizo silaha za kiroho. Kwa hivyo tutashinda. Unaweza omba mara nyingi, kwani hausikilizwe, haushinde. Sababu gani? Ni kwani hizo silaha za kiroho haunazo. Hauna neno la Mungu, hauna ukweli, hauna hizo silaha zote. Na kwa wenye wanaomba tujue kama kuomba ni ya maana sana. Na hizo silaha za kiroho ukiziona ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakati unapoomba ukiwa na Yesu Kristo, sherti utashinda. Na hivyo kitu cha maana sana, tunaweza pata kila kitu chote, na kama hatuko na Yesu Kristo ni bure. Na tukiwa na tukipoteza vitu vyovyote, tunakuwa na Yesu Kristo, ile njia ya maana kuliko vitu vyote. Ni kweli silaha ya imani, tujue kama si rahisi, lakini Yesu Kristo atatupa nguvu, na tena tutapata kufaidika kwa kiroho. Na kwa hivyo tujue, tuhakikishe kama tuko na hiyo silaha za kiroho. Na hivyo ndio Paulo amesema, akasema hivi, mimi nimepiga vita ya kweli, na kwa mwisho mimi na ngoja taji ya uzima wa milele. Na tukiwa na Yesu Kristo, na tukiwa na Mungu, ataweza kutugombania na tutashinda. Na kwa kushinda ni hakika, kushindwa haitakuwa kwa maisha yetu. Yesu Kristo alishinda na atatushindia. Na kwa hivyo wenye tunakuwa na Yesu Kristo, tutakuwa washindi. Kuwa hata washindi zaidi ya kushinda. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Asante sana. Unaweza poteza kitu vyote vya maisha, lakini usipoteze Yesu Kristo. Ujue Yesu Kristo iko pamoja nasi, na iko kwa
anatugombania. Wakati yoyote unapomwamini Yesu Kristo kwa ukweli, Yesu Kristo atakushindia na atashinda kwa kila kitu chochote. Ujue kutakuwa vita, kutakuwa shida, kutakuwa na wakati yoyote maisha ni vita. Maisha haiko maisha ya furaha, ni maisha ya vita. Watu wengi wanasema mimi naamini Mungu lakini hawapige vita, vita ya amani, ya imani. Tujue sisi tumezaliwa kwa dhambi na tuko watenda dhambi, na kila wakati dhambi inafika mbele. Tujue kama Yesu Kristo iko pamoja nasi, na kitu chenye tunapaswa fanya kila wakati ni kuomba msamaha, ni kukiri na kutubu. Tujue tukimwendea Yesu Kristo atatupa nguvu ya kuweza kuishi kwa maisha ya kiroho na maisha ya uaminifu. Na tujue kama kila wakati yoyote tuko kwa Yesu Kristo, kwa Mungu, tutashinda. Luka aliambia, Yesu Kristo aliambia Simon, eti mimi nakuombea Simoni usianguke. Na wakati wowote tunapo anguka, tujue Yesu Kristo anatuombea. Yesu Kristo anatuombea kila wakati yote. Na wakati Petero amemkana Yesu Kristo, Yesu Kristo akamjibu hivi: kumbuka Simoni, nimekuombea kusudi uwe imara. Na hiyo ni maneno yote yenye Mungu anasema kwa kila mtu mwenye amemtika, kwa mtu mwenye amemuitika Yesu Kristo. Na hiyo ndio maana Yesu Kristo kila wakati anamaanisha hivyo. Wakati tunakuwa kwa shida anatuombea. Wafilipi, Mungu mwenye anatumika ndani yetu atatengeneza na atatimilisha kila kitu chochote. Na kwa hivyo tu injili itaweza kufika mahali kokote. Na Mungu anatumika sana kusudi tuweze kuokoka. Na tujue kama sisi tuko barua. Hiyo barua yenye inayosomwa na duniani na kila mtu yoyote. Mwenye naye tusoma asome neno la Mungu kwa matendo yetu. Kwa hivyo matendo yetu, maneno yetu itaweza kumtukufu Mungu. Na Mungu ataweza kutakaswa. Biblia inasema Mungu mwenye naye tumika ndani yetu atatupa nguvu ya kufanya vyenye tunavyo hitazi na kumtukuzu na kumtukuza. Mungu tena anatushika, tunategemea kwake kusudi tusianguke. Shida zinatufikia sisi wote. Kwa hivyo kwa kweli niwaambie, sina mashaka kwa vyenye vinatokea. Kuna shahidi nzuri ya Biblia inayosema wakati watu wote wanatetemeka, ukumbuke mimi Mungu. Yeye anatupa nguvu tunasimama. Wakati tunapata shida, wakati shida zina tunyanyasa, tukumbuke Yesu, tukumbuke kama Yesu Kristo anatuombea. Na Mungu anatushika. Yesu Kristo anatuombea, Mungu anakuwa ndani yetu. Na Mungu anatushika mkononi mwake.
Na hivyo njoo vyenye Yesu na Mungu wenye wanafanya. Tuna kila kitu chochote chenye tunahitaji. Na tunacho hitaji kusundi tusudi tushinde. Na kwa hivyo sisi tuko waaminifu wenye watashinda. Waaminifu wenye watashinda. Kwani Yesu Kristo ana iko pamoja nasi, na Yesu Kristo ana tusaidia, na Mungu anatushika, na Mungu iko pembeni ndani yetu. Na kwa vyenye tuko ndani ni vitu vyenye vina tunaenda ndani kwa hatua, kwa mwisho tutapata taji ya uzima wa milele. Shida za maisha zinaweza kuwa nyingi, hata zinaweza kufika kwa wakati wa kufa, lakini tujue kama sawa Paulo alikuwa anasema kama yeye anangojea taji ya uzima wa milele. Alikuwa bado kupata hiyo taji wa milele, alihakikisha kama ataipata. Paulo amesema hivi. Na hata hivyo tunaweza kuwa na shida nyingi. Sawa Paulo alikuwa ana kwa gerezani, alisema kama anasubiri hiyo taji wa mire, ya uzima wa milele. Na alikuwa anahakikisha kweli. Sisi sawa na Paulo tunapaswa hakikisha kama tutapata taji ya uzima wa milele. Paulo amesema akihakikisha, akisema hivi, nimepiga vita ya amini, ya kuamini. Na hiyo vita ilikuwa vita ya kweli. Na nilikuwa imara mpaka kushinda. Na tujue kwa vita hiyo, Yesu Kristo iko pamoja. Yesu Kristo. Tuko pamoja na Yesu Kristo. Na tukikuwa pamoja na Yesu Kristo, tuhakikishe kama hiyo vita tutaimariza na tutashinda. Tutapata utaji ya uzima wa milele. Na napashwa hakikisha leo tuwe kwa mawazo yetu, tuwe haki kabisa kama sisi tutapata uzima wa milele. Na tutakuwa waaminifu wenye watashinda. Tukue waaminifu watashinda wenye, kwani tuko na Yesu Kristo. Tutakuwa waaminifu wenye watashinda. Na tujue kama Yesu Kristo yuko karibu. Tukue washindi waaminifu. Kwani kulia na shida na kifo havitakuwa pamoja tena. Na tujue kama Yesu Kristo, Mungu yuko pamoja nasi. Na kwenye tunaona hakuna namna, hakuna jinsi tujue kama Mungu atatengeneza. Ni kweli tunaweza kuwa na machaguzi mengi, na tunapashwa kufanya kuamua vingi. Na chitu chenye tunapashwa jua ni kwani Mungu kila wakati yoyote, wakati tunafika kwa shida, tujue Mungu atatafuta namna atotoshe kwa shida hizo. Mathayo 24, Yesu Kristo anasema, na mwenye atasimama mpaka milele, mwisho atapata uzima wa milele. Na ufanye angalizo, ushike chenye uko nacho, na hicho chenye utashika ni uzima wa milele. Na Yesu Kristo anasema, na kuja haraka ushike chenye uko, na kusikue mtu mwenye atachukua taji yako ya milele. Sasa ndugu, kwa hivyo nilikuwa pamoja nanyi majuma mengi sana, miaka 10 pamoja. Na wakati nilikuwa natumika kwa hii kanisa, nilikuwa mimi kwa jamaa. Na kanisa yetu ni paradiso.
Haiko kusema sisi tunaisha kwa paradizo ya mbinguni. Lakini chenye nasema ni kwani hii kanisa tulikuwa wamoja. Na kwa hii kanisa tulikuwa sawa jamaa. Na hiyo ni kweli. Kanisa hii ina watu wa kutoka tofauti mbalimbali, lakini jinsi tunavyoishi, tunaishi sawa family, sawa jamaa. Mimi pamoja na familia yangu tunaenda kwa kanisa ingine kutumikia Mungu. Hatutoke hapa ni kwani tumechoka? Hapana. Hatutoke hapa kwani tunaenda pata mshahara huko mkubwa? Hapana, huko mshahara ni kidogo kuliko hapa. Hatutoke hapa kwani kwani tunapata shida hii ya magonjwa hii? Haiko hiyo. Na huko nao kuna magonjwa hii, corona. Hata kupita hapa. Hatutoke hapa kwani hapa ni babaya hivyo? Hapana. Kokote kwenye Mungu anatuita, tunapaswa kwenda huko. Na tunaenda huko kutumikia Mungu. Chenye naweza sema asanti sana mimi na family yangu, mke wangu na watoto wangu, mmenifundisha kumtumikia Mungu. Mmenisaidia. Na hivyo nami nikasaidiana. Na kwa hivyo tutakuwa pamoja. Nilifurahia, mkanifurahisha hapa kukutumikia pamoja na nyinyi. Hata hivyo nimesikia vizuri na minasikia kama ni wakati wa kwenda. Na haikuwa wakati hapa sasa ya kwenda. Tulikuwa tunahitaji mchungaji mwingine mwenye naweza saidia. Sasa mimi naenda. Haikuwa wakati wa kwenda. Kwani kuna magonjwa hii na shida zingine zenye ziku kwa hii kanisa? Haikuwa wakati wa kwenda. Kwani wa shiriki wana shida ya kutoka kwa hii mgonjwa. Haikuwa wakati wa kwenda kwani tulikuwa tunahitaji tubaki hapa na tena sadaka na moja ya kumi zidi kuendelea. Haiko hivyo. Tujue sisi tunaenda kutumika kwa kanisa la Mungu. Hata tukitoka hapa tunatumika pamoja. Na kuhubiri injili tunatumika pamoja. Kushinda kwangu ni kushinda kwenu, na kuhubiri kwangu ni kuhubiri kwenu. Tunafanya pamoja, na wakati tunapohubiri ni kuleta watu kwa Mungu, na wakati tunapowaleta kwa Mungu ni kwani wenye naleta kwa Mungu na wenye mnaleta kwa Mungu, na hiyo ni ushindi wa injili. Na vyenye na kwenye na shinda nanyi mnashinda, na kwenye napoteza nanyi mnapoteza. Tunafanya pamoja. Tujue tuko kwa kuhubiri, tukikuwa na nia moja, tukikuwa tukienda mahali moja. Na kuhubiri hiyo ni kumtukuza Mungu, haiko kumtukumuza mtu. Na Paulo na Yohana na Petero wote walikuwa pamoja. Kwa hivyo nasema asante sana. Siweze kusema kila jina la kila mtu, lakini wote nasema asante sana. Kanisa hii, lakini mnisaidie, mnihurumie, niseme maneno watu wa moja tu. Kwa muongozi wa vijana, aliongoza vijana wangu, nasema asante sana. Na kuongozi wa watoto, nasema asante sana, umeongoza watoto wangu. Umetoa habari nzuri na ukapana mfano wa kuongoza.
na ulisaidia watoto wangu kwa kiroho. Asante sana. Asante sana kwa watu wote wa kutoka mahali nchi tofauti tofauti wenye wako kanisa hii. Asante sana. Na tena kwa maana naomba na sema asante sana kwa kundi ya wa Filipino. Wamenisaidia wakati nifika hapa, wakanisaidia kuweza kuwa mchungaji hapa. Kwa muongozi mwenye naenda na mwenye ametoka na muongozi mwenye wa kanisa mkubwa mwenye iko hapa, nasema asante sana kwa uongozi wenu. Na Mungu ataweza kuwa pamoja nasi. Asante sana kanisa, kwani mmeniruhusu kuweza kuwa mchungaji hapa. Na kwa mwisho niwaambie vitu kitu chenye nime weza kufanya hapa wakati nilikuwa kwa kanisa hii. Na kitu kicho cha maana sana ni kwani nilipata degree, cheti cha kuwa daktari. Wakati nimemaliza masomo yote ya kupata degree ya daktari, nilifanya mitihani yote, nikafanya kila kitu chochote. Lakini kisha miaka 4 ni mesikiza ni sina nguvu. Hata hiyo nguvu imetokea wapi? Ilikuwa kuandika kitabu cha kumaliza kupata kitabu cha kuandika kusudi nipate doktora. Na hivyo mimi nimeogopa. Niliogopa mpaka nikasema mimi natoka masomo. Sababu gani? Kwani sikujua niandike nini, nisikujue niandike wapi. Ni wakati wengi nilikuwa na shida sana. Niandike nisiandike, niache nisiache. Kwa hivyo nilikuwa na shida ya kutojua niandike nini. Na hakukua na nguvu ali akaogopa kuandika kitabu cha kupata hiyo cheti cha doktora. Na siku moja nikawaza, nikasema kama siandike hii kitabu cha mwisho, vitu vyote vyenye nimefanya miaka 4 yote vyenye nimesoma, vyenye nimeandika na vyenye, na mitihani yenye nimefanya yote itakuwa bure. Kama simalize kuandika hiyo kitabu, hiyo yote itakuwa bure. Kwa hivyo nikashika moyo, nikawaza vizuri, nikaamua mimi naenda andika. Nikaandika. Nikamaliza. Nasema asante sana. Mmenisaidia. Miaka 4 yote mmekuwa pembeni yangu. Kwa hivyo nasema asante sana kwa Mungu. Kwa hivyo kwa njia yetu ya kiroho, hatujue wakati tunaona hatuna nguvu, hatuna nguvu ya kuendelea mpaka tumalize. Ujue kutakuwa kukata tamaa. Unasikia hauna nguvu, uhakikishe usianze ubaki hapo tu, uanze umalize. Na wakati unapoanza usi rudie kwenye umeanzia. Kwa hivyo kwa njia ya kiroho endelea kwa imani. Na wakati unapoanza umalize. Na mpaka ufike kwa mwisho. Na Mungu jue kwa njia hiyo ya kiroho Mungu atakuwa pamoja nanyi. Nasema asante sana, nilikuwa pamoja nanyi kwa njia ya kiroho. Na tunaenda mahali pengine. Na mimi nawaombea kila mtu yoyote mwenye kwa hapa, tukue imani imara. Kwa hivyo vita ya imani ya kiroho
tuweze kumaliza. Na tuwe waaminifu wenye watamaliza na tupate taji ya uzima wa milele. Na haiko mimi peke yangu, ni kanisa yoyote. Na tuombe sasa. Baba yetu, naombea hii kanisa. Naombea hii kanisa ya Paradise Valley. Na kusifu sana Baba. Miaka mingi yenye nimeweza kuwa kanisa hii, nilikuwa upendo wako. Nasema asante sana, kwani wamenifundisha, wananitayarisha kuweza kuongoza kanisa. Wakati tunapoenda kwa kanisa ingine, na kuomba Baba uwapende. Utusaidie Baba, usaidie kanisa hii. Tuweze kuwa pamoja nawe wakati utakaporudi mara ya pili. Mungu tunaomba uweze kutugombania, tuweze kugombana vita ya kiroho, na tuweze kushinda hiyo vita, na tuwe waaminifu kwako. Kwa hivyo tusikate tamaa na tusirudi nyuma. Na wakati utakaporudi, unapotoa taji ya uzima wa milele, niweze kuwa nao waweze kuwa nao, na kanisa hii iweze kuwa nayo. Na tena, na kila mtu yoyote mwenye anahitaji kurudi kwako aweze kupata hiyo taraji ya milele. Yote naomba kwa jina ya Yesu Kristo. Amen.